tulikuja hapa tukaketi, tukasema wale watu wamechindwa watulie nyumbani. Na wale wamechinda waunganishe Kenya yote. Hatukusaguana usiku. Na wale viongozi walisaguliwa ndio wako mbele yenu hapa leo kusema Njuri Ncheke inasingatia tabia na desturi za Wameru. Aiambatani na chama zozote za siasa na ifanyi siasa. Kila tunaomba tu tunaomba wale wote wamepatiwa uongozi waunganishe wa Kenya wote.